Ila mimi nataka niwaambie ni kitu kimoja, hakunaga elimu ya dunia na elimu ya akhera. Sawa sawa eh? Hakunaga elimu dunia na elimu la akhera. Elimu dunia na elimu la akhera huu ni mtazamo mbovu uliotengenezwa na watu kwa ajili ya kubagua ili kumfanya mtu achague kitu hiki. Elimu ya dunia au elimu ya akhera. Lakini ukweli ni kwamba kuna elimu ya muongozo na elimu ya mazingira. Elimu ya muongozo ndio elimu ya kumjua Mungu wako na mambo yanayohusiana na Mungu na dini. Elimu ya mazingira ni kufahamu yanayoendelea duniani. Kwa mnasaba wa tafsiri hizi, maana yake elimu yote ni muhimu na ni lazima kwa mwanadamu. Yampasa ifahamu elimu ya mazingira, yampasa ifahamu elimu ya muongozo. Adamu baada ya kuumbwa tuna Mwenyezi Mungu, kilichokifuatia katika Qur'ani Mungu anasema wa'allama adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wa'allama adama al-asmaa kullaha, Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Unaposikia asmaa kullaha, si ndio nasari huanza? Si ndio epo? Si ndivyo eh? Sila vidudu hivi. Kuna tofauti kati ya nasari na vidudu eh? Anyway, lakini unavyoanza mwanzoni kabisa, si ndio tunaanza kujifunza majina haya? Maana yake Adam alianza kufundishwa hiyo vidudu, alianza na alufu mwalimu akiwa ni Mwenyezi Mungu, mwanafunzi akiwa ni Adam. Alafu sasa mtihani wakapelekewa ambao hawaishi duniani, wakapelekewa wasiokuwa na elimu ya mazingira. Mtihani wakaenda kupewa malaika. Wakaambiwa malaika sasa, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Hebu nyenye malaika tajeni majina vitu vyote duniani. Malaika ndio wanapewa mtihani. Malaika wakashindwa ule mtihani kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawajajifunza ile elimu. Angalia jinsi wadhifa wa elimu ya mazingira unavyopewa nafasi kubwa katika Qur'an. Nitajieni majina vitu hivi ikiwa ninyi mnasema kweli. Malaika akamwambia subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Umetakasika Mungu, hatuna elimu sisi isipokuwa ile unayotufundisha sisi. Si umetufundisha elimu ya mwongo, elimu ya mwongozo. Hiyo ya mazingira hatuna. Kisha akamwambia Adam sasa, Adam watajie. Adam ndio akataja majina vyote. Vitu vyote tunavyojifunza sijui bicycle, motorcycle, house, trees na vitu gani vingine. Vyote akavitaja kila kitu. Mpaka masomo tunayosoma sisi sijui kuna physics, sijui geography, hayo yote ni majina ama sivyo eh? Yalishatajwa tayari. Hii ni elimu ya mazingira ambayo alipewa Adam. Sasa hii inatuonyesha kwamba kujifunza, kusoma, kuifahamu elimu ni swala la lazima na hatutakiwi kuchagua kati ya hizi elimu mbili, kati ya elimu ya mwongozo na elimu ya mazingira. Tunapaswa kuzifahamu zote. Na kuna faida ya kuzifahamu zote elimu hizi. Ninyi mlioko hapa kuna madaktari. Ama sivyo? Daktari bila imani hawezi kuwa daktari aliyekuwa bora. Kwanza atawabambikia watu maradhi. Ndugu yangu mmoja amekwenda hospitali mmoja majuzi. Twangu mmoja hivi. Kaenda hospitali. Akaenda kupima matatizo yake. Sasa akapima matatizo, matokeo yake ile certificate aliyokuwa ameipata akakuta ina jina lake, lakini kwenye jinsia pale ni mwanamke, alafu yeye ni mwanaume. Lakini kwenye ile certificate ya maradhi yake jinsia ni mwanamke, alafu pia isitoshe hata miaka aloitaja kule yeye sio miaka iliyoandikwa hapa. Kwa experience ya haraka haraka ni kwamba mgonjwa akaprintiwa ripoti ya mtu mwingine, si ndivyo? Sasa aliyefanya hivi kafanya kwa makusudi, kwa sababu wakati ana type pale anajua kabisa hapa ana type juu ya document ya mtu mwingine. Lakini bado akataipa. Sasa mtu huyu ni hana ile elimu ya mwongozo. Angekuwa na elimu ya mwongozo, kuna kitu cha ziada angejifunza kwamba kuna imani. Ama sivyo eh? Angejifunza kwamba hapa mimi mwalimu wangu wa physics, mwalimu wangu wa biology, mwalimu wangu sijui wa kitu gani hanioni, lakini kuna Mungu ambaye anafanya nini? Ananiona. Sasa mtu yule kwa sababu ya kukosa elimu ya mwongozo, tunapata madaktari wabovu, hata viongozi kadhalika tunajifunza uongozi, lakini kama kiongozi hana imani tutafanya nini? Tutapata viongozi wabovu watakuja kutuharibia na kutufanyia mambo yetu yakaenda vibaya. Ikiwa unataka kusoma kuwa mtu mwenye fani fulani, lazima ujifunze elimu mwongozo ili uwe na utu. Kuna kitu ambacho hakifundishwi shuleni. Sawa sawa eh? Kuna kitu ambacho hakifundishwi shuleni, utu. Utu haufundishwi shuleni. Shuleni anafundishwa mtu jambazi, anafundishwa pia, yani afundishwe jambazi, lakini inawezekana mtani kwake ni jambazi, lakini shule inamfundisha bado masomo yake anayokuja kujifunza shuleni. Ama sivyo eh?
Lakini utu mtu anajifunza kwenye kupitia kwa njia ya imani. Na imani inatoka katika vipindi vya dini. Vipindi vya dini, elimu ya dini ndio humfundisha mtu imani. Na imani ndio humjengea mtu kuwa na utu. Bila kujifunza utu, tutabakiwa na yale masomo yetu ya shuleni ambayo tumeyazoea ya kujibia mitihani. Mbe tunayaelewa kwamba binadamu zamani alikuwa nani? Sasa wewe unajifunza binadamu zamani. Sikatai, sipingi mimi program za shule. Ila nataka nikuonyeshe umuhimu wa kujifunza utu pia na imani. Utajifunza from the first time unaingia shuleni unajifunza kwamba binadamu zamani alikuwa soko. Ukienda ukiangalia soko unasema hata mimi zamani wenda nilikuwa kama vile. Ila mimi na uhakika sijawahi kuwa vile, si yenyewe huko. Sasa anajifunza binadamu zamani alikuwa soko. Yule mtu mwisho siku anakuja kuwa kiongozi. Akiwaangalia wenzake wote anaona masoko.